name is Damian and I would like to hear Amo. I'm gonna show you the current young most famous skater, speaks Damian. We are the most famous skaters. Nice breaking. Simama. You have a very unique way ya kutane. Thank you. Naona unaweza shika break alafu turn, sio? Can you try? Nice one, you are leading. That is back skating, eh? Keep trying. Aya. Yeah. Yes. Jack, kubali tu tuendelee. Ah, toka. Unazuia nini Jack? Ani huyo akimshinda tena. Mr. President. Sama nimekubali. Eh? Nimekubali chama. Yeah. Rand tena kubali tu. Nimekubali. Nimekubali. Sijakubali. Nimekubali. Nimekubali. Cheer them. You know, I'm gonna give you. Kuja. Kuja hapa. Sema nimekubali. We are not there, but we
How are you? Fine. Who are you? We are demonstrators. Who are you? We are demonstrators. Today, nataka tuongee na champion. Champion, hi. I'm fine. Umechapa kila mtu? Siri ni gani bwana? Sababu ninaenda polepole mnyakombe mnye tuna competition na yeye akuja mbele yangu. Sasa tukiton anaanza kuluze na jina na kwenda kwa mlima. That is a secret. Another one? Na tena ninafanya energy. Ninafanya exercise mingi nyumbani. Leo mmejaribu eh? Can you maintain these numbers? Yes. Next week? Yes. Vamos. Yes, these numbers inaweza maintainiwa next week? Yes, I think we still can maintain. Na uwanja ikoje hapa? Yuko wanje ikoje? Iko sawa kabisa. Iko sawa. Hapa naona kuna watoto wanakuja kuangalia. Simuambie kitu. Waambieni. Karibu Moses Skaters. Ya. Hapa kusketi ni ngumu ama ni rahisi? Rahisi. Ni kujifunza ama? Ni kujifunza lakini mtu anaanguka chini. Waambie tu, waambie tu kweli. Ukianguka chini ni pato fulani. Very beautiful. Ehe, mwambie. Ukianguka chini ni pato fulani. Keep watching the Most Famous Skaters channel and subscribe. We are not there, but we shall be there.